There's something different about the way we are. Guys, how's Monday for you? Monday for me is cold. Kuna jua lakini natoka na pote. Anyway, new week, new goals, new plans. Tunakimbizana nazo. Of course. Adios. Hi fam. Hey fam, welcome to our channel. Guys, mbona nimetoka Murang'a, nimerudi Nairobi. Tumeenda kwa madhe. Tumeenda kwa madhe. Kwani ujui kwenye tunaenda? Mimi sijui na tunaenda. Atuendi kwa baba, tunaenda kwa madhe. Akiona tunakaa tuko dumping sites. Walai. Ni vitu zinachoma hapo. Matakataka zimetupwa. Kwangi hivyo but. Wewe kwa kwanga kusafi. Na sasa mimi ni mrefu. Unajua natoka mkono kuku nini? Mimi ni mweupe. Chanksaidia. Hi guys, I'm Koi Maura selfie stick. Kama mfupi. Yeah. Watu wafupi mnakuwa na shida gani? You're not mfupi. You're just vertically disabled. Twende kule. Twende tuala. Twende tuala. Hii ni combination gani sana? Utajua nini nitakuharibikia? Nivlumentisha shina ubaya. Mimi nasikia tu baridi, acha nikunywe kashai. Ah. Nakwenda upendi tumbo yako. Taking some, yeah. And yet again, for this due what time this month, the love I have for this apple juice, I don't think I love humans that much. But I need to get like tumblers because I have realized I don't have tumblers kwa nyumba. I use the cups, so the ghetto. So that's my lunch. See you guys. I want to watch a movie, then I'll do a video. So see you guys later. Just because she's the one, 'cause she's royal, so royal. I want. Lagi gua kamu ada wal ya. Tahu kudu kau frame dosi ane kane. Ini dia. Kita masuk ke sini kan. Masuk lah. Kita masuk ke sini.
Namtosheki drinks nyinyi. Mna chesi nini maisha? What if I take it? I'm vlog. We guys are happy birthday. Azetu na zeka. Zeka hapo. Okay.